up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Nimeimba huo wimbo nikimwambia Baba Raila Amolo Odinga, kama ilivyoimbwa, get up, stand up. Stand up for your right. Don't give up the fight. Baba, nataka nikwambie Baba Raila Amolo Odinga, don't give up the fight. Hawa Wakenya wengi wana imani na wewe, na wanajua wewe peke yako ndio utaweza kukomboa taifa la Kenya. Mombasa oye! Mombasa oye! Sisi tukiwa na Abdulswamad Sharif Nasir aka Mwana Mwema, tunasema gavana wetu ametekeleza devolution, kwa sababu leo afya imekuwa devolve, na tunaona hospitali, tunaona matibabu, tunaona NHIF, na tunakwambia gavana shukrani sana. Tukienda katika chekechea, tunaona umebeba mambo ya chekechea na mambo ya wanafunzi. Kwa hivyo tunajua devolution ambayo baba aliileta imekuwa sawa. Mombasa oye! Waswahili wana msemo wao, wanasema kichwa cha kuku akistahimili kilemba. Ruto ulitaka kuwa raisi, na tukakwambia hutaweza kustahimili uraisi. Ukasema mimi uraisi na uweza, ukafungwa kilemba. Je, sasa mbona yankuchachia? Je, sasa mbona wazomwa Meru? Juzi amezomwa Meru, wakati anazomwa, oh labda ni baba, oh labda ni ODM, kimekuramba umeingia cha kike. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Kila ukikaa, oh tumerithi madeni kutoka kwa Uhuru, sijui serikali ya handshake. Baba alipokuwa na Kibaki katika serikali ya Accord, walioipata kutoka minyororo ya Moi, kulikuwa hakuna chochote, shilingi ilikuwa imeharibika, lakini Baba Raila Amolo Odinga na Kibaki walitengeza nchi, wakatengeza shilingi, wakaleta free education, wakaleta Linda Mama, wakaleta employment na kazi mtaani kwa vijana. Leo William Samoei Ruto umekuja kuondoa kazi mtaani. Hawa vijana kweli unawapenda hawa? Shame on you. Lakini baba lao Abdulswamad Sharif Nasir alisema aidhuru, nitawaletea Mombasa yangu niweke vijana waweze kupata ajira. Gavana oye! Nataka kuwaambia Wakenya, sasa hivi ukiweka token baba, juzi nimefanya example moja nyumbani, nikachukua 2000 nikaweka token, nikajaza namba, nikaweka, nikawa na saa yangu naangalia. Baba haikumaliza wanawa, jamaa moto ushakata bwana. Nchi gani ino sisi ambao tunatembea nayo ino jamani? Twende kwa sola ama tufanya nini? Lakini tunajua the solution is our Mandela, Baba Raila Amolo Odinga. You are our liberator, you are our savior. Kama vile vile Noah aliyeingiza watu katika jahazi na kuwakomboa, baba tunajua wewe ni mkombozi wa taifa la Kenya. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Tumewaambia watutengezee ajira, wanasema oh sisi tutawajengea nyumba. Unajenga nyumba wakati juzi Taita Taveta umevunjia familia 3000, familia 3000 zimelala nje bila chakula, bila mattress, bila kitanda, alafu unasema mimi ni baba wa mayatima, mimi ni baba wa wanyonge. Shame on Kenya Kwanza government. Kwanza sisi tunajiuliza hapa Kenya, do we have a governance? Do we have leadership in this country? Where are we as a country? Baba jamaa, hatuwezi kuvumilia. Baba mimi nalia sana. Baba wa mayatima, wewe ndio baba wa mama, wewe ndio baba wa Kenya, wewe ndio baba wa wanyonge. Waluo wanasema ongenga mababa Senego, ongenga mababa Senego, ongenga mababa Senego, ongenga mababa Senego, ongenga mababa.
babo senego. Onge mama baba se. Mombasa hoye. Mombasa hoye. Sisi wana Mombasa, wana Kisumu wanasema wanjo Kisumu, wagini baba. Na sisi tunasema wanjo Mombasa, wagini baba. Ngatoko guto gibaba, abiro neno, utajua ujue. Wapi kelele ya baba Raila Amolo Odinga, wapi kelele ya Abdul Samad Sharif Nasir. Aluta continua. No retreat. Asante. No retreat. No retreat. Makomando mupo wa mupo. Baba akisema left ni left si left. Akisema right ni right. Tuko chonjo sisi. Atujali roros. Asante. Speaker wa County Assembly ya Kilifi. Alafu tuwasikize vijana wetu wako hapa baba. Hai.